Na huku serikali ikipambana na janga la virusi vya korona na kuwataka wakazi wafunge biashara zao kufikia saa moja usiku, wenyeji wa Turkana wanasema ni sharti serikali pia iwaletee chakula cha msaada. Emmanuel Cheboit anatuarifu zaidi kutoka huko. Ikiwa ni siku ya nne tangu marufuku ya kutotoka nje kuanza saa moja usiku hadi saa 11 alfajiri kuwekwa, wengine wameendelea kulalamikia athari zake. Na wakazi wa Turkana hawajaepuka hili, kwani asilimia kubwa ya wakazi hapa ni wafugaji wenye mapato ya chini, na wanasema kuathirika kwa uchumi na shughuli kutokana na virusi vya korona kunazidi kuathiri, na huenda wengine wakakumbwa na bala njaa. Na njia kwa community yetu, kuosha mkono una expect kitu kwamba wanaosha mikono na nini. Sasa wanaosha mikono wanafanya alafu wakoze chakula. So ile kitu tunaomba serikali ya national na county, tuzifanya watu waoshe mikono, watasahau kwamba ni ugonjwa. So kama tungeweza kuescort chakula pamoja na dawa na kuosha mikono, I think it will be itakuwa jambo la busara sana. Naibu kamishna wa kaunti ya Turkana Philip Sigei amewasihi wakazi kuendelea kutii masharti yanayozidi kutolewa na serikali, ikiwemo kunawa mikono kila wakati, akiahidi kuwa serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha hawataumia wakati huu mgumu. Hasa sasa hivi vile tunavyohimiza wakae nyumbani, najua janga ni kwanza chakula. Kwa hivyo sisi kama kamati hii tunajaribu kuweka mikakati ambayo tunaweza kama serikali kulete chakula ili tuweze kuwapa tupatie wananchi wakati watakapokuwa wakikaa huko nyumbani. Haya yanajiri huku wakazi wakitakiwa kuhakikisha hakuna anayekaidi maagizo, haswa ya kutotoka nje nyakati za usiku. Wasiogope wahalifu, wanaweza take advantage ya watu kuwa nyumbani. Askari watakuwa sawa sawa, lakini ikifika hiyo masaa watu wote wako nyumbani, ile mtu utapatana naye kwa barabara baada hiyo saa moja, asia hatua ya kisheria itachukuliwa. Japo marufuku hii imeendelezwa maeneo yote nchini, katika mji wa Lokichar, Kakuma na Lodwa kila kitu kimeonekana kuendelea shwari, isipokuwa baadhi ya waendesha pikipiki ambao wameonekana wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Wakati huu wanafunzi wako manyumbani, kila mtu hakikisha kwamba watoto wake wako nyumbani hasa kwa ile muda inafaa, na wasiwache tu wakirandaranda. Tuko na wanafunzi, na hii ni kama imekuwa long holiday ingine kama ile ya Disemba. So kila familia ichunge watoto wake na kuwe nyumbani, na wasiwe wakitembea hapa na pale. Cheboit Emmanuel, Roninga ya Citizen, Lodwa, County ya Turkana.